Mhubiri maarufu duniani Temitope Joshua, maarufu kama TB Joshua, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 57. TB Joshua, ambaye ni muasisi wa makanisa ya The Synagogue Church of All Nations, amefariki jijini Lagos, Nigeria, Jumamosi hii jioni baada ya kumaliza kutoka kwenye huduma kanisani kwake. Mungu amemchukua mtumishi wake kama inavyostahili kwa upako. Nyakati zake za mwisho zilikuwa katika kumtumikia Mungu. Alizaliwa kuishi na kufariki akitimiza hilo, umeandika ukurasa wake rasmi. Lakini TB Joshua alijizoelea umaarufu mkubwa sana duniani kupitia huduma yake iliyokuwa ikilushwa kupitia television ya Emmanuel TV na mitandao ya kijamii. Ameacha mke na watoto watatu. Kupitia ukulasa wa Facebook wa TB Joshua umeandika, Juni tarehe 13 mwaka 1963 hadi Juni 5 mwaka 2021. Hakika Bwana Mungu hafanyi chochote bila kufunua mpango wake kwa watumishi wake. Jumamosi ya tarehe 5 Juni mwaka wapa 2021 ilikuwa ni siku ya mazingira, na TB Joshua alizungumza wakati wa mkutano wa washirika wa Emmanuel TV. Sema hivi: wakati wa kila kitu, wakati wa kuja hapa kwa maombi na wakati wa kurudi nyumbani baada ya ibada, Mungu amemchukua mtumishi wake Nabii TB Joshua kwenda naye nyumbani kama inavyopaswa kuwa kwa wapenzi wa Mungu. Nyakati zake za mwisho hapa duniani zilitumika katika kumtumikia Mungu. Hivyo ndivyo alizaliwa, aliishi na alikufa. Njia kuu ya kutumia maisha ni kuitumia kwa kitu ambacho kitapita. Na TB Joshua anaacha urithi wa huduma ya kujitolea kwa ufalme wa Mungu ambao unaishi kwa vizazi ambavyo bado havijazaliwa. Sinagogi, kanisa la mataifa yote, Emmanuel TV pamoja na familia wanathamini upendo wake, sala na wasiwasi wake kwa wakati huo, na uombe wakati wa faraga kwa familia. Hapa kuna maneno ya mwisho ya Nabii TB Joshua: tazama na uombe. Maisha moja kwa moja kwa Kristo ndio yote tunayo. Maisha moja kwa Kristo ni ya kupendwa sana. Hakika Mungu amemchukua mpendo wake TB Joshua. Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Amina.